Hapo mpenzi mtazamaji, ndugu yangu katika imani Muislamu, leo na kukaribisha katika season ambayo ni nzuri kweli kweli, na inahitajika uitazame kwa makini sana season hii, kwa sababu sio mambo ya kutunga tunga au kutengeneza, ni historia sahihi kabisa ya bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambayo imechukua ile siratun nabawi, historia bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi moja kwa moja wakatengeneza season hii, lengo na makusudio ikiwa ni kutaka kuifundisha ama kuufundisha umma wa Kiislamu na dunia kiujumla, wapate kujua historia sahihi kabisa ya bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amemleta kwetu akiwa kama mmoja miongoni mwa mitume wakubwa kabisa na watakatifu bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye alikabidhiwa kitabu kinachoitwa Al-Qur'an al-Karim au Al-Furqan. Kwa hiyo humu utapata kuona maisha ya bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tangu kuzaliwa kwake, maisha ya ujana wake na mpaka alipopewa utume, na harakati zake za kuhakikisha kwamba Uislamu unakwenda mbele. Analitangaza kalma tu tauhid ya la ilaha ila Allah Muhammad rasulullah, na mitiani ambayo iliyompata yeye pamoja na maswahaba zake bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa moyo mkunjufu kabisa nakwambia ahlan wa sahlan. Tuanze episode ya kwanza ya season nzuri kabisa ambayo inakwenda kwa title ya Muhammad the Final Legacy. ضمت أسامي الرسل فهي صحيفة في اللوح واسم محمد. نعم wapenzi watazamaji, ndugu zangu katika imani wa Islam, nawakaribisha sasa katika episode ya kwanza ya season safi kabisa ambayo inamzungumzia bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambako katika season hii ambayo inakwenda kwa jina la Muhammad the Final Legacy utaweza kuyajua au kuyafahamu vizuri sana maisha ya Mustafa Saiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo na kukaribisha uweze kuitazama kwa makini sana ili uweze kuifahamu vizuri sana sira ya mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. وصلواته على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. أول ما نبدأ به السيرة النبوية المشرفة ذكر النسب الزكي لسيد العالمين. Basi moja kwa moja shekhe huyu anatuhadithia na tueleza ya kwamba ni utangulizi wa season yetu hii. Anasema ama kwa hakika unapozungumzia maisha ya bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi uwezi kusahau kabisa kuitaja nasabu yake takatifu kabisa, ambaye yeye jina lake kamili anaitwa Muhammad. Muhammad huyu ni mtoto wa Abdullah, mtoto wa Abdul Muttalib, mtoto wa Hashim ila Adnan, na moja kwa moja unakwenda mpaka kwa babu yake wa tano ambaye ni mzee Manafi ibn sayyidina Ibrahim Khalil Arrahman. Lakini vile vile anasema kwamba bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam uzao wake umetokana na kizazi cha nabii Ismail alaihi salam, ambaye Ismail ni mtoto wa kwanza wa nabii Ibrahim alaihi salam. وكان تاجرا مثل إخوته، وقد انتقلت مكة على يديه من محطة تجارية صغيرة إلى دور آخر. Basi anaendelea kutoa historia bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya kwamba bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwanza alizaliwa siku ya Jumatatu, ambaye siku hiyo umeitwa mwaka wake aliozaliwa bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye ni mwaka 570 au hapo, wengine wanasema ni mwaka 571 AD, yani anno domino. Faada Hashim, na mwaka huo bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliozaliwa umeitwa amul fil, yani maana yake ni mwaka wa tembo, kwa sababu siku aliozaliwa bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio siku ambayo mfalme Abraha kutoka pale wanasema Yemen, moja kwa moja aliweza kuchukua kikosi cha askari wengi sana kutoka hapo Yemen, akiwa na jeshi kubwa sana ndani yake, wakiwa na tembo adhim, wanasema fi'lul adhim, tembo mkubwa kabisa, wakienda kuivunja Al-Kaaba. Lakini kilichokuja kutokea ni kwamba mfalme huyu Abraha, baada ya kufika katika mji wa Maka ambao lengo lake ilikuwa ni kutaka kuivunja Al-Kaaba, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliweza kumtelemshia kundi la ndege. Ndio maana utaona kuna sura inaitwa Suratul Fil. Ukisoma kule basi moja kwa moja utaiona historia hiyo. Yote ni katika moja miongoni mwa utangulizi wa season nzuri kabisa
ambayo inamwelezea bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye ndio mtume wetu hasa katika umma huu Allah subhanahu wa ta'ala amempeleka kwa walimwengu wote tofauti na mitume au manabii wengine walikuwa analetwa katika sehemu baadhi mfano nabii Musa aliletwa kwa ajili ya wana wa Israel lakini vile vile nabii Isa alayhi salam aliletwa kwa ajili ya wana wa Israel lakini mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwa kama ndio mtume wa mwisho baada ya mitume wote yeye aliletwa kwa walimwengu wote sio baadhi ya nchi au katika baadhi ya sehemu. Basi moja kwa moja sasa shekha anaendelea kuelezea ni kwamba historia inaanza katika mji wa Makkatul Mukarram. Wakati huo ni kwamba Maka kabla ya kuwa Uislamu umeshika hatamu yani kabla ya kuja dini ya Kiislamu kwa kweli watu hawa walikuwa kiishi katika hali ya kuyadhulma kabisa. Watu walikuwa wanadhulumiana katika biashara. Biashara zilikuwa ni biashara za riba. Lakini vile vile ilikuwa miongoni mwa mambo ambayo Waarabu walikuwa kiachukia ni mwanamke kuweza kuzaa mtoto wa kike. Ilikuwa mtoto wa kike akizaliwa basi moja kwa moja alikuwa anachinjwa. احفر طيبة يا عبد المطلب بس نسمع siku moja sasa shekha anaendelea ndipo alipoitwa huyu kijana احفر بره akawa anaambiwa ewe abatalb si mwingine alikuwa ni abatalb anaambiwa kwamba achimbe katika eneo hilo ambalo ni la alkaba pembezoni hapo anatakiwa kuchimba anaambiwa achimbe kitu kama madhlunan yani kama shimo fulani kwa hiyo achimbe pembezoni mwa hiyo alkaba Anashangaa sauti anaisikia lakini anashindwa kuelewa je ni nani. Anasema Mungu al-Kaaba. Zamzam. Kwa nini unataka mimi nichimbe hapa? Anambia chimba kwa sababu kuna sehemu hiyo kuna kisima na kuna kitu kiko chini. Kwa hiyo unatakiwa uchimbe katika eneo hilo ambalo ni la al-Kaaba. Wa hiya baina al-farth wad-dam. Naam, anaambia kwamba achimbe katika eneo ambalo ni baina ya pembe mbili za al-Kaaba hapo. Kwa hiyo katikati yake aweze kuchimba shimo. Basi anasema sawa mimi nitachimba hicho kisima cha Zamzam. Halumma ya bunai. Sanahfiru bi'ra Zamzam. Innaha ma'u ummina Hajar wa abuna Ismail. Basi anasema mama kwa hakika, "Ebu njoo wewe mwanangu ukanisaidie mimi kufukua kisima hiki cha Zamzam ambacho kilikuwa kimejifukia, kisima ambacho historia yake ni kwamba mtoto wa Nabii Ibrahimu alayhi salam wa bani Ismail wakati alipokuwa mchukua Nabii Ibrahimu Ismail pamoja na mama yake Hajir ya na kuwaleta hapo Maka ni kwamba utaona katika historia ile walipofika hapo kulikuwa hakuna maji, hakuna chakula, hakuna miti. Kwa hiyo mama akawa anazunguka katika vilima viwili Swafa wal Marwa. Basi moja kwa moja Ismail akawa anasugua chini na miguu yake kutokea chemchem na kutokea kisima hicho kinaitwa Zamzam. Sasa kilikuwa kimejifukia. Kwa hiyo Abu Talib akaamrishwa kwamba afukue hapo. Hawa anamuuliza anamwambia bwana mkubwa inakuaje unachimbua tena hapo? Nani aliyokupa ruksa wewe ya kuchimbua katika kuta hizo za nyumba takatifu kabisa hapo? Anaambia sikiliza mimi nimesikia sauti ikiniambia ewe Abu Talib ebu fukua hapo katika hicho kisima cha Zamzam ukifufue kimejifukia. Hala mebuacha kufanya na chukifanya wewe Aba Talib. Aba Talib alikuwa ni baba yake mdogo bwana mtume Muhammad sallallahu sallam. Sasa kumbuka wakati huo ni kwamba bado bwana mtume Muhammad sallallahu sallam alikuwa hajazaliwa. Anaambia wewe kwa kweli wala usichimbue bwana hapo. Usichimbe hapo bwana. Hiyo ni kosa kubwa unalofanya. Tuka ala hafri biiri. Lakad umirtu bihafriha. Anasema mimi nimeamrishwa nifanye hivi. Kwa hiyo sina budi kuweza kuchimbua hapa. Ukifukua hiki kisima kilichokuwa kimejifukia cha Zamzam. Bima umirtu bih. Anasema wacha nimalize kazi yangu jamaa. Ait. Lan nukhalik. Nahri waladaka anna wana shisna. Inna anta illa rajulun wahid. Fabima tuhad. Anaambia sikiliza bwana kitu kimoja wewe Aba Talib. Wewe mtu mmoja unaweza kusababisha matatizo makubwa. Sisi tutapata laana. Nani huyu aliyokuamrisha wewe kukichimbua kukifukua hiki kisima cha Zamzam? Basi wakati sasa anafukua hapo. Roya. Walalla tahtahu almaa. Anasema jamani. Wewe Abd al-Muttalib? Wewe Abd al-Muttalib, mbona chini kama tunaona kuna hazina huko, hebu fukua vizuri huko. Walikuwa wanamkataza lakini sasa walikuwa wameona kama kuna dhahabu inatoka hapo. Anasema Yawma turidu min Makkah
غزلت anasema jamani kwa kweli sasa hapa nilipofukua kwenye hichi kisima cha zamzam كلها من الذهب jamani nimepata hii sahani mnayoiona hii ya dhahabu hii anaambia bwana ni kweli tulikuwa tumekukataza ni kwamba hapa hichi kisima usifukue lakini kwa sababu imepatikana dhahabu hiyo bwana tutashare wote tutagawana hatuwezi kuiacha kwa ajili yako bwana hiyo ni yetu wote يا معشر قريش انا بيعيني ما قريش اهلي وعشيرتي انا اسمع نيني ني مكابيله يا وينزانو كما ميمي لا فيله فيله ني كما فاميليا يانغ هم يتركونكم تنالون مني ولا مسيو نا وسواسي متطاطا ايمالي basi katika fukua yake sasa alipokuwa na kifukua hicho kisima cha zamzam ambacho kilikuwa kimejifukia kwa muda mrefu wakawa wamepata sahani ambayo ilikuwa imetengenezwa kwa madini ya dhahabu. Kwa hiyo wazee wanamwambia bwana Abu Talib hatuwezi kukuachia peke yako bwana tutagawana sote hapa. Waqid hani lakum waqid hani lilkaaba. Wa'zirta ya Abd al-Muttalib. Basi anasema kweli wewe Abu Talib tulikuwa tumekukataza kitu tunakwambia endelea kuchimbua hicho kisima. Endelea kuchimbua pengine huko tunaweza tukapata dhahabu zaidi. Anaambia jamani huu udongo. Quraysh. Kwa hiyo kama ni udongo huu umeshaanza kutokea maana yake sasa hivi hapa itatokea chemchemu ya maji. Kwa hiyo kisima hiki kitarudi tena upya kama zamani. Baitul Haram. Anaambia jamani hiki ni kisima cha Zamzam ambacho kipo hapa katika nyumba takatifu, msikiti mtakatifu wa Al-Kaaba. Basi mpenzi mtazamaji ndugu yangu katika imani Muislam ni kwamba Maka hapo kulikuwa na makabila mbalimbali lakini kabila lilokuwa takatifu na kabila kubwa kabisa lilikuwa ni kabila la Kikuraishi kabila ambalo ametokea bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa. Katika kabila la Makuraishi kulikuwa kumetoka mabwana wakubwa yani wale viongozi wakubwa wakubwa ambao walikuwa kisikilizwa sana hapo Maka Wa kwanza ni huyu Abu Talib ambaye ni baba yake mdogo bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam lakini vile vile wapo akina Abu Sufyan akina Abu Jahali akina Abu Walid hao walikuwa ni makuraishi ambao walikuwa kisikilizwa sana hapo Maka lakini vile vile kulikuwa na makabila madogo madogo kama vile bani Mahzum bani Umama ni yale makabila ambao ni madogo madogo ambao walikuwa kiongozwa na kabila kubwa hilo la Kikuraishi لدي رسول الله صلى الله عليه وسلم وكان أحب أولاده إليه basi shekhe anaendelea anasema ya kwamba ni kwamba huyu mzee Abdul Muttalib أنت زنزان لا ورب الكعبة yeye alikuwa ametoa ahadi kwamba lau atapata mtoto mwingine wa kiume basi atakachokifanya ni kwamba atatoa sadaka wanasema ya kumchinja ya Abdullah wa ma atwaaka li abik la kwa hiyo anasema ama kwa hakika mimi nitamtoa huyu mwanangu Abdullah Abdullah ndio baba yake mdogo baba yake na bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sasa moja miongoni mwa watoto wa huyu mzee alikuwa ni huyo alikuwa akiitwa Abdullah ni Abdul Muttalib huyo la tafal la tafal anasema usifanye hivyo bwana mkubwa usifanye hivyo usimtoe kijana wako kafara bwana ya mashara quraish anasema sikilizeni yenyi makuraishi mimi nimeshatoa nadhiri nimetoa ahadi ya kwamba nikipata mtoto mwingine wa kiume mimi nitamtoa sadaka kwa Mungu huyu Al-Kaaba ya Mughira kwa hiyo anasema sikiliza nikwambie wewe Mughira Muttalib la ama mimi kama Abdul Muttalib siwezi nikavunja kiapo changu لا تفعل يا عبد المطلب انا بسكليزا بانا يا عبد المطلب usifanye hivyo ndugu yetu huyo ni mtoto wako Abdullah sasa inakuaje kutaka kumtoa kafara hivi hivi unataka kumtoa sadaka jamani hebu fanyeni lolote anaweza akamua kweli huyu mwanawe Haya, kwa hiyo huyo alikuwa ni baba yake Abdullah ambaye ni baba yake bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Baba yake mdogo mtume anaitwa Abu Talib, sio Abdul Muttalib. Wallahi lazima tuelewe vizuri sana maana hii ni historia ya kweli ya bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Fa ikana fidahu. Wanamwambia sikiliza bwana wewe Abdul Muttalib, sisi tunakushauri ya kwamba hebu toa sadaka nyingine kinyume na huyu mtoto wako Abdullah. Rabbil baitil haram. Anasema jamani sikilizeni. Mimi nilikuwa nimetoa mimi nimetoa ahadi kwamba nikipata tena mtoto wa kiume nitakuja nitamtoa sadaka kwa Mungu Al-Kaaba. Kwa hiyo siwezi mimi nikavunja kiapo changu. Kwa hiyo mimi nitamtoa huyu mwanangu, nitamchinja mwanangu Abdullah awe ni sadaka kwa Mungu Al-Kaaba. Wa in amaratka bi amrin laka wa lahu fihi naf'. Basi hao wazee sasa wenzake wakamshauri wakamwambia, sikiliza bwana tukwambie kitu kimoja. Kama vipi
Ebu toa kikomboleo juu ya nadhiri yako uliyokuwa umeiweka ya kumtoa mwanao sadaka. Toa hata ngamia badala ya mwanao. Kwa hiyo uwezi kumchinja mwanao Abdullah eti kwa sababu ulikuwa umeweka nadhiri hiyo. Ebu toa ngamia iwe ni kama malipo badala ya huyo mtoto wako ambaye ni Abdullah. Wa hiya linadhhab ila arrafat alhijaz. Asana najidu indaha makhraj. Basi kwa kweli Abdul Muttalib ndipo moja kwa moja sasa ikabidi waende kufanya utaratibu wa kuweza kupiga kula. Je, kati ya ngamia 10 na huyo Abdullah atolewe nani? Je, amtoe mwanawe Abdullah au ngamia? Utakuja kuona hapo. Lakini kumbuka huyo Abdullah ndio baba yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa je, ni kwamba atauawa? Na akiuawa, ina maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atakuwa hatoweza kutokea katika umma huo. Nini kitakachoendelea? Endelea kufuatilia season hii ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Utakuja kuona. Basi tunakuja sasa Yemen katika jiji la Sanaa, ambaye wakati huo kulikuwa na mtawala aliyokuwa akiitwa na Jash, huyo hapa mfalme Abraha. Innahu alikuwa yeye alikuwa ni jabari kweli kweli na alikuwa ni mtu kiburi sana. Riban anqulu ilayhi rufat shahid Najran atasiru kanisatul Qulais ayatan min ayati ad-dunya. Basi anaambia, sikilizeni nikwambieni kitu kimoja. Mimi ninachotaka kukifanya ni kwamba nataka nijenge kanisa kubwa sana la kimataifa ambao kila mmoja atakuwa analijua. Kwa hiyo kutakuwa hakuna kanisa lingine kubwa kuliko hilo. Rabiha. العرب يحجون الى مكه يزعمون ان سيدنا ابراهيم اقام قواعدها ويسمونها البيت الحرام. Sasa mpango wake Abraha wa kutaka kujenga hilo kanisa kubwa kabisa ambao dunia nzima kila mmoja atalifahamu, ilikuwa mpango wake anataka kwenda kujengea katika mji wa Makkatul Mukarram. Fa'ala. Sasa huyu kwa sababu alikuwa ni Mwarabu kutoka Makkah, anamwambia, sikiliza bwana, kule kuna Al-Kaaba. Al-Kaaba ile ni takatifu kulikweli, imejengwa na Nabii Ibrahim pamoja na mtoto wake Ismail. Na Waarabu kule wanaitukuza sana hiyo Al-Kaaba. Sasa kitendo chako cha kutaka kwenda kujenga kanisa, sidhani hata kama kuna mmoja anaweza akakuunga mkono bwana mkubwa. Al-Malik, haina ma taktamil la sawfa ukhbirukum. Anaambia, sikiliza niwaambie kitu kimoja. Mimi kama mfalme Abraham nasema nitajenga hilo kanisa hapo Maka, na nitakapokuwa nimelimaliza basi nitawapa habari. Kwa hiyo mimi nitalijenga katika mji wa Maka hilo kanisa, vyovyote takavyokuwa na iwe. Basi tunarudi sasa katika mji wa Makkatul Mukarram ambao hii inaitwa Saudi Arabia, ndio hiyo hiyo mji wa Maka. Ni Aba Talib huyo. Habna ila arrafat alhijaz fasalatna kam ad-diyatu fikum faqulna laha 10 jimal faqalat udribu bilqidah waziduha hatta yarda rabbukum ثم اذبحوها قربانا عن مهما بلغت يا عبد المطلب لو اتى فداء عبد الله على مالي كله. بس moja kwa moja sasa عبد المطلب ومالي عبدي anasema, sikiliza niwaambie kitu kimoja, nimekwenda kwa kiongozi wetu hapa wa ibada na alichokuwa amenishauri kwamba mimi nitoe ngamia 10 wawekwe rehani kwa ajili ya mtoto wangu عبد المطلب Abdullah. Kwa hiyo kutapigwa kura kati ya ngamia na mtoto wangu Abdullah, ni nani ambaye anatakiwa kuchinjwa. Kwa hiyo kama kura itamwangukia mwanangu, basi moja kwa moja atachinjwa, na kama kura itakuwa imeangukia kwa ngamia wale 10, basi moja kwa moja mwanangu atakuwa ameokoka, lakini lazima mimi niweze kutekeleza nadhiri yangu. Basi anasema, jamani, tutakutana tena kesho asubuhi hapo Al-Kaaba. Basi ndipo moja kwa moja sasa kiongozi wao huyo wa ibada, kumbuka wakati huo alikuwa anaabudu masanamu, Mungu Lata, Huba, Manata na miungu mingine mingi tu walikuwa wamejaza katika Al-Kaaba. Sasa kukapigwa kula hapo. Napigwa kula. Nabi Abdullah. Mshale wa kwanza alikuwa umetoka unasema kwamba Abdullah achinjwe. Abdullah mzee akaweka tena sasa ngamia 10. Anasema ongeza tena ngamia 10. Mzee anapiga tena kula kwamba itamwangukia nani, Abdullah au ngamia? Abdullah. Iliyotoka tena anasema bwana kula inamwangukia Abdullah chinjwe. Anasema naongeza tena ngamia 10. Piga tena hiyo kula hapo. Ya Rabb al-Kaaba. Ya Rabb. Huku mke wake kwa kweli anaomba Mungu, anasema ewe Mungu al-Kaaba, ewe Mungu Lata, Mungu Huba, msaidie mwanangu asije akachinjwa, asije akatolewa kafara. Aka ya Harith. Anaambia, "He, mwanangu Harith, habari inasemaje huko?" Utakhruju ala man?
Anasema kwa ni wewe hujatoka huko jamani, wanapopiga kula hebu niambie, je, mwanangu kula ndio imemwangukia achinjwe au ngamia? Ya sahiba hadha albayt. Basi anasema ama kwa hakika wewe Mungu wa nyumba hii takatifu kabisa Al-Kaaba, hebu msaidie Abdullah siweze kuchinjwa. Ya Abdul Muttalib. Aksama abi Abdul Muttalib. Wa ikhwati. Basi anasema ama kwa hakika baba yangu pamoja na ndugu zangu wote tunampenda sana mdogo wetu Abdullah. Hashim kulli. Tunaomba ikubaliwe ile sadaka ya ngamia, lakini asichinjwe mdogo wetu Abdullah. Adrib hatta yarda rabbu Abd al-Muttalib. Basi anasema endelea kupiga kula, mimi naongeza tena ngamia wengine 10. Basi mzee anapiga tena sasa. Lakini safari hii ikawa imetokea kwamba kula imewaangukia nani? Ngamia. Basi kwa hiyo mzee Abdul Muttalib kwa kweli alifurahi, akasema dua yangu imekubaliwa na Mungu Al-Kaaba, kwamba sasa badala ya kuchinjwa Muhammad Abdullah, badala yake watachinjwa wale ngamia na watagaiwa hapo Maka kama sadaka. 100 min al-ibil. Basi anasema jamani, sikilizeni nikwambie ni kitu kimoja. Ama kwa hakika nimemkomboa mwanangu mimi Abdullah kwa ngamia wapatao 100. Wala jin wala ta'ir wala wahsh. Basi anasema ama kwa hakika namshukuru sana mimi Mungu Al-Kaaba. Allah. والله ما اظن ما جرى له الا مكرمه. بس انا اسمع ما حقيقه جماني naweza nikasema kwamba mwanangu Abdullah huyu amebarikiwa sana na Mungu Al-Kaaba, lakini vile vile hii ni zawadi Mungu Al-Kaaba amenipa kutoka kwake. Kwa kweli nashukuru sana. Quraysh ya bani Hashim. Anaambia yeye jamani Makuraishi, enyi ukoo wa Hashim. Sasa kumbuka ukoo Hashim ndio ukoo ambao ametokea bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ndio ukoo wa huyu mzee walikuwa akimuita Abdul Muttalib ambaye ni baba yake na Abdullah ambaye huyu Abdullah ni baba yake na mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ukoo wao ulikuwa unaitwa Banu Hashim, lakini kabila ilikuwa ni kabila la Quraysh. Tunaendelea sasa. Kwa hiyo ni kwamba baba yake mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawa ameponyeka kwa kutolewa ngamia wapatao 100. Lakini wakati huo kumbuka bado bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajazaliwa. Al-Hijaz hatta yattasil mulki bi mulki bi. Sasa tunarudi kwa mfalme huyu Abraha, anasema mimi nitakachokifanya siwaogopi Waarabu, ni lazima kanisa liweze kujengwa pale Maka. Kais. Na yoyote atakayejaribu mimi kunizuilia, basi mimi nitaisambaratisha hiyo jazira tu la Arabu yote. Muniraudhum mundu qurun ayusbiha bahru al-qulzum buhayra ar-rumaniya kullu al-qatilin ala dhifafiha ala dinihim. Basi anasema sikiliza nikwambie kitu kimoja. Anamwambia sasa yule bwana ambaye ni Mwarabu na yeye ametokea Maka, ninachotaka mimi ni kwamba kuanzia India, bala la India, bala la Arab, na kuelekea huko katika sehemu za China huko kote huko, moja kwa moja mimi nataka wote waifuate dini hii ya Kikristo, watu wa muabudu Masia, Mungu ambaye ni Yesu Kristo, na sio kufanya hizo ibada zao za kuabudu eti huyo Mungu mmoja habashatu kuabudu hiyo miungu yao ya masanamu hapo katika Al-Kaaba. Alladhi yastati'a yaf'alahu malikul habasha. Anaambia unafikiri mfalme wa Habash atafanya nini? Hawezi kunizuia mimi mfalme yule wa Ethiopia au Syria au Damascus. Kuntu mablukan kwa mimi ninachokifanya ni kutaka kwamba dini yangu iweze kupanuka katika sehemu mbalimbali. Hada ma turidhu bi zanta. Anasema kwa kweli ama kwa hakika moyo wangu mimi ndio unanituma kufanya hivyo, na hakuna mtu yote ambaye atakayeweza kunizuilia katika hilo. Yahujuna wa yahtamirun yabiuna wa yashtarun. Kwa sababu ninajua kabisa pale Maka nitakapoivunja ile Al-Kaaba nikajenga kanisa kubwa, moja kwa moja watu ambao wanatoka katika maeneo mbalimbali, nchi mbalimbali kuja kuizuru Al-Kaaba na kuitukuza, badala yake watalitukuza sasa kanisa langu. Kwa hiyo ni lazima mimi niende nikaivunja Al-Kaaba pale Maka, baada ya hapo nijenge kanisa kubwa kabisa ambalo kila mmoja atalitambua duniani. Waqad halaka al-aba. Halaka Hashim fadufina fi Gaza. Wa halaka al-Muttalib fadufina fi al-Yaman. Basi alikuwa ni mzee Abdul Muttalib. Anasema kwa hakika wazee wetu wamekushafariki dunia muda mrefu kulikweli. Amezikwa katika nchi sio kuwa hii ya Maka. Ni muda mrefu sana umepita. Aqiya ya Abdul Muttalib. Nahnu ahli al-haram. Kwa anasema ama kwa hakika sisi Abdul Muttalib tunakuamini sana wewe kwa sababu ndio ulobaki katika wazee wetu. Barika fikum. Anasema mmebarikiwa sana jamani. Sunnatun ittaba'naha min jaddi Qusay.
Anasema ama kwa hakika kisima hiki ambacho tumekifufua hapa, kisima cha Zamzam, kitasaidia sana watu watakapokuja kuja kufanya ibada ya hija hapa kutoka katika maeneo mbalimbali. Wala kad istanna walidi Hashim sunnatan araha ta'fu. Na anasema ama kwa hakika itabidi sisi tufate mila na desturi zote zile ambazo baba zetu waliziacha, hasa huyu ambaye ndiyo mkuu wa ukoo wetu ambaye ni Hashim. Waqala inna min qaumina man ya'tafirun ya'khudhuna awladahum wa 'iyalahum. Haya wapenzi watazamaji, ndugu zangu katika imani wa Islam, tunaishia hapo katika episode hii ya kwanza. Ujua. Lakini hapa ndo kwanza tumeanza, tutakuja kuendelea katika episode ya pili ili tuweze kuona maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wakati wote tulikuwa nasikiza sauti ya ndugu yako katika iman, Shaib Mwana wa Swala Idi. Nakwambia mpaka hapo usikose kutazama katika episode ya pili. Katika season nzuri kabisa ambayo inazungumzia sira ya bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. ما ترى في ذلك يا سيد مكة؟ أرى ما قاله مطرود الخزاعي الخالطين غني. ضمت أسامي المسلفة.